Hi guys, you're my daktari. Kama mnavyoona dada yenu Dr. Mchongo niko kazini. Japokuwa naugulia mninginio lakini nagonga mama piano huku nasubiria wagonjwa. Na alivyowasili mgonjwa wa kwanza faster nikaanza kazi. Nikamwambia inabidi unipe my information yako hapa, jina, sijui umri, namba ya simu. Afu una DM wewe? Maana kuna kamlipuko wa virainbow hapa mjini. Anyway, fresh. Wewe hapa nakuuma, akasema kichwa. Nikamwambia imeisha hiyo, umefika mikono salama. Nikaanza kuvaa zana zangu za kazi tayari kumfanyia kastaji yale kadogo. Naandaa sindano akasema anaogopa. Nikamwambia na wewe bwana, wanaume wa damu na kuaga walaini. Punguza umama wewe, acha usofti. Ila kama ndio ulivyoamua, acha tu switch gear. Dr. Mchongo nimesoma mimi cube, hamna kinachonishinda. Basi nikapiga gloves, nikapiga na short kidogo kupasha maini moto. Nikamwambia ya baba anza kulegeza mkanda, mimi nikachukua kilainishi nikapaka vizuri kidole, nikamwambia mzee, pinda mgongo nikutibu kichwa. Akaanza kukimbia, nikamwambia wewe, sasa na mbona mwoga sana? Sindano unaogopa. Vidole unaogopa. Haya sema basi unataka nini? Asiniambie kanisemia kwa inchaji. Fasta nikakimbilia zangu jikoni kupika. Leo tunapika paja golden brown, na katika bakuli safi tutaanza kwa kuweka mafuta. Baada ya kuweka mafuta tutaweka garam masala, paprika, kitunguu saumu kilichokaushwa, tutaweka chumvi, alafu tutamalizia na black pepper ama pilipili manga. Tutakoroga na mchapio kutengeneza paste kama hivi, na hapa marinade yetu iko tayari. Tutaimimina kwenye mapaja, alafu tutamassage kuhakikisha kila kipande kimepata marinade ama viungo. Hii ni air fryer parchment paper, na kazi yake ni unatandika chini ya air fryer kabla haujaweka chakula. Hii parchment paper haichaniki wala haiungui, na ili kupata parchment paper ya uhakika nenda kwa Mama Zuri Kitchenware. Tutaweka mapaja kwenye parchment, na ili yakae ya kutosha geuza kama hivi nilivyoweka mimi. Tutafunika ya fryer yetu na kupika kwa dakika 20 kwa moto wa nyuzi joto 200. Lakini ikifika dakika ya 10 tutaenda kugeuza mapaja ili upande wa pili nao uive na kupata rangi. Baada ya kugeuza tutapika tena mapaja kwa dakika 10 za mwisho, na baada ya dakika 10 mapaja yetu yatakuwa yako tayari, yameiva na yanafanana hivi. Kama mnavyoona air fryer yetu haijachafuka kabisa. Ile parchment paper imeenda kudaka ule mchuzi wote, ule uchafu wote. Kwa hiyo hamna haja ya kuosha air fryer, ni kufunika na kulisha kabatini. Yani so simple. Tutaenda kuplate mapaja yetu, na tutaenda kugarnish na slices za leeks, au kwa Kiswahili zinaitwaga leek, ni aina ya kitunguu majani. Kama kawaida yetu jamani, tuneni tukaonje. Mbona mapaja yalivyopendeza? Na ni matamu. Yaani yameiva vizuri, nyama bado laini, haijakauka. Perfect. Bye guys.